Kami tu cosita. Kami tu cosita. Ai. Kami tu Kijana fupi amenona round. Wewe sijua tumbo ni wapi, mkongo ni wapi? Ati kijana. Mimi ni kijana. Mudhe anaelekea retire. I know why you say that. Kwa sababu Come on guys, abola so. Come on guys, I'm bolas. Oh my guys, I'm bolas. Any, unasikia tuko Dubai, kindoko kindoko, unasikia tuko Germany, kindoko kindoko, tuko Seychelles, baka hii kaiji gina hii, akina Kijuria ni Madagascar. Tulikuwa huko, harusi ya Kenya, eni. Na tuendangi miguu, tunaenda na Eminent Safaris. For only 59,000, unaweza toa roho mahali kama Dubai, ulipiwe ndege, ulipiwe mpaka accommodation, ulipiwe dinner in a cruise ship, ulipiwe desert safari. Hizo zote unalipiwa na Eminent Safari. Sasa ukisikia nakwambia, come on guys, I'm bolas. Simaanishi kina Ronaldo na Messi. Hapana. Wakati nyinyi munapada bebe, boso na maduthi, sisi tunapada dege na mameli, courtesy of Eminent Safaris. Wapigie simu.